Masala ni wanafunzi wangu wa gredi ya tano, bila shaka nawakaribisha tena sana katika funzo lenyu ambalo linahusu somo la Kiswahili, ambapo bila shaka nimechagua maswali kadha wa kadha kutokana na ile kazi ya likizoni, kazi ya ziada mliopewa ili muweze kushughulikia wakati wa likizo. Kwa hivyo langu ni kukusaidia kwa kukuchambulia baadhi ya maswali ya hapa na pale, hivyo tuweze kuandamana nawe ukiwa na bukuleti yako ama nakala yako pale mbele yako na kalamu mkononi. Na swali la kwanza lahusu tambua ngeli na wingi wa maneno haya. Tambua ngeli na wingi wa maneno haya. Kumbuka maneno katika lugha ya Kiswahili yameorodheshwa katika makundi mbalimbali, na haya makundi bila shaka huitwa ngeli. Na hapa umepewa maneno ili uweze kutambua ile ngeli, na neno la kwanza ni kunguru. Kunguru ni aina ya kitambaa. Kuna kunguru aina ya kitambaa na kuna kunguru ndege. Kwa hivyo kunguru kitambaa inapatikana katika ngeli ya hizi. Kwa hivyo nomino kunguru tunalipachika katika ngeli mbili. Kunguru ya kitambaa itakuwa katika ngeli ya hizi. Na kunguru yule ndege, yule ndio yule ndege ambayo tunaoita kunguru, kwa sababu ni kiumbe kilicho na uhai, tutampachika katika ngeli ya hawa. Na wingi wa kunguru, umoja ni kunguru, wingi wake ni kunguru. Tukienda katika nomino ya pili ambayo ni nyumbu. Nyumbu ni mnyama ambaye huzaliwa na mchanganyiko wa punda na farasi. Nyumbu ni kikembe cha punda na farasi, na kawaida nyumbu huwa yuko hapo katikati, si punda na si farasi, na nyumbu hawezi akazaa. Kwa hivyo kwa sababu nyumbu ni mnyama, bila shaka moja kwa moja nomino nyumbu itajipachika katika ngeli ya awa, na wingi wake utasalia kuwa nyumbu. Kikono. Kikono. Kikono ni nini? Kikono ni mtu aliye na kilema cha mkono. Na kwa sababu kikono ni msamiati ambao unamtaja mtu, bila shaka moja kwa moja nomino kikono itajipata imejipachika katika ngeli ya awa. Na wingi wa kikono ni vikono. Akiwa mmoja utamwita kikono, na wakiwa wengi utawaita vikono hao watu. Panton. Panton ni feri, kile chombo cha kuvusha watu kutoka upande mmoja wa bahari kwenda upande mwingine, lakini si bahari ambayo imepanuka sana. Kwa mfano ukienda kule Mombasa kule Nyari kule, kuna mahali tunatumia pandoni kufuka. Sasa ile pandoni ni chombo, na nomino pandoni inajipachika katika ngeli ya hizi. Pandoni i, pandoni zi, wasili. Pandoni imewasili, pandoni zimewasili. Kwa hivyo pandoni ikiwa moja ni pandoni, na zikiwa nyingi bila shaka zitazalia kuwa pandoni. Nomino nyingine ambayo umepewa pale ni waridi. Waridi ni nini? Waridi ni mwana, ni waridi nini? Waridi ni aina ya ua ambalo nukia vizuri sana. Likiwa moja utalita waridi. Na endapo kuna waridi moja hapa na jingine na jingine, bila shaka utakuwa wingi wake utakuwa mawaridi. Na kwa hivyo waridi, nomino hii ya waridi itajipachika katika ngeli ya liya. Waridi li mekauka, mawaridi ya mekauka. Kwa hivyo ngeli itakuwa liya. Tukienda kiruka njia, nomino kiruka njia ni nomino ambayo hutumika kumwelezea mwanamke ambayo hufanya biashara na mwili wake. Hali kadhalika kiruka njia inaweza kuwa ni mwanamke ambaye uishi na wanaume zaidi ya mmoja. Kiruka njia, wingi wake ni viruka njia. Viruka njia. Na kwa sababu kiruka njia ni binadamu, tutampachika katika ngeli ya awa. Andika wingi wa sentensi hizi. Hii ni sehemu nyingine ambayo wakanganya wanafunzi wengi sana, kwa sababu wengi wanaishia kubadilisha wingi baadhi ya nomino na kusahau baadhi ya nomino nyingine. Kwa mfano achukulia kwa mfano sentensi, wakala wake ana kifua kikuu. Wakala ni agent, mtu ambaye anawakilisha kampuni ama shirika lote.
Wakala wake ana kifua kikuu ni mawakala wao wana vifua vikuu. Nyakanga huyu na seremala huyo ni hodari. Nyakanga huyu na seremala huyo ni hodari. Wingi wake manyakanga hawa na maseremala hao ni hodari. Manyakanga hawa na maseremala hao ni hodari. Alafu huwa washemeji una huwa zuri. Kumbuka pale kuna huwa maana mbili. Kuna huwa la mti na kuna huwa ule uzio unaojengwa kulizunguka mboma. Kwa hivyo itabidi huwa mwangalifu sana. Kwa sababu huwa la mti wingi wake ni maua. Na huo huwa ambao unajengwa kuzunguka mboma ili wezi wasiingie, wingi wake unakuwa nyua. Huwa nyua. Lakini kama ni huwa la mti, wingi wake utakuwa maua. Kwa hivyo sentensi nasema huwa wa shemeji una huwa nzuri. Wingi wake itakuwa nyua za mashemeji zina maua mazuri. Nyua za mashemeji zina maua mazuri. Sentensi nyingine, mtume huyu ni mgeni wangu. Kumbuka nomino mtume sawia na nomino mkizi, wanafunzi wengi ukanganyika. Uishia kupachika, wakiulizwa wingi wa mtume wanasema watume. La asha, si watume. Mtume ni mitume. Kwa hivyo sentensi itakuwa mitume hawa ni wageni wetu. Mtume huyu ni mgeni wangu, wingi wake mitume hawa ni wageni wetu. Mitume hawa ni wageni wetu. Alafu jicho la Kalameni ni kubwa na pana. Jicho la Kalameni. Kalameni mtu wa kawaida. Kwa hivyo itakuwa macho ya makalameni ni makubwa na pana. Alafu unaambiwa, wanafunzi wengi kabisa wanafeli maswali kama hayo. Unaambiwa kosoa, kosoa sentensi, kosoa sentensi zifuatazo kwa kutumia kiunganishi kifaacho. Kiunganishi ni kiungo, ni neno ambalo hutumika kulete pamoja nomino mbili ama kulete pamoja vifungu viwili vya sentensi. Baadhi ya mifano ya viunganishi kama vile maadamu, kwa kuwa, ile hali, sembuse, pakaifa, ilimuradi na kadhalika na kadhalika, ingawa na kwa sababu. Haya, sentensi ya kwanza ni nitaenda ng'ambo hata niwe na pesa. Nitaenda ng'ambo hata niwe na pesa. Kusema kweli, hiyo sentensi ili iweze kuwa sawa utawepachika kiambishi, utapachika kiunganishi kifuatacho. Unaweza ukasema nitaenda ng'ambo bora niwe na pesa, ama unaweza ukasema nitaenda ng'ambo muradi niwe na pesa. Kwa hiyo pale kuna viunganishi viwili, bora au muradi. Nitaenda ng'ambo bora niwe na pesa, na pia nitaenda ng'ambo muradi niwe na pesa. Sentensi nyingine, nitakusaidia angalau utahitaji msaada wangu. Nitakusaidia angalau utahitaji msaada wangu. Ili utumie kiunganishi kinachofaa, sentensi inafaa kuwa nitakusaidia endapo, nitakusaidia endapo utahitaji msaada wangu. Nitakusaidia endapo utahitaji msaada wangu. Au pia unaweza kusema nitakusaidia iwapo, nitakusaidia iwapo, nitakusaidia iwapo utahitaji msaada wangu. Na pia unaweza ukasema nitakusaidia ikiwa utahitaji msaada wangu. Kwa hivyo viunganishi vitatu hapo ni endapo, iwapo au ikiwa. Na sentensi nyingine, Musa aliadhibiwa muradi ya kosa alilofanya. Musa aliadhibiwa muradi ya kosa alilofanya. Sahihi ni kusema Musa aliadhibiwa kwa sababu, kwa sababu ya kosa alilofanya. Au inaweza kuwa Musa aliadhibiwa kutokana na kosa alilofanya. Au unaweza ukasema Musa aliadhibiwa kwa ajili ya kosa alilofanya. Hivyo ndivyo viunganishi, sawa sawa. Baba kwa mama wamewasili. Ni makosa sana. Unaweza ukasema kwa haiwezi kutumika kama kiunganishi. Kiunganishi sahihi katika sentensi hiyo ni baba na mama wamewasili. Baba na. Haya, twende sehemu nyingine ambayo niliona wanafunzi wengi wanakosa kabisa, ni ile hali ya kuandika kinyume cha nomino. Kinyume cha nomino. Kinyume cha nomino. Kwa mfano, umepewa pora.
Kinyume cha pora ni yule njogu anajifunza kuwika, kinyume chake ni tembe. Pora, tembe. Hapo chini mbao kapewa koo. Kinyume cha koo ni yule kuku ambaye kuku jike ambaye anataka mayai amekomaa. Kinyume chake ni jogoo. Kwa hivyo nasema jogoo koo. Pora, tembe. Na je, kinyume cha beberu ni kipi? Beberu kinyume chake ni mbarika. Beberu mbarika. Na kinyume cha mjakazi. Mjakazi ni mtumishi wa kike. Yule mtumishi wa kiume bila shaka anaitwa mtwana. Mtwana. Kijakazi kitwana. Mjakazi mtwana. Na je, kinyume cha mfalme ni nini? Bila shaka ni malikia. Kinyume cha mfalme ni malikia. Haraka haraka ni kanusha sentensi ifuatazo. Ng'ombe aliyeuzwa ni wangu. Ng'ombe asiyeuzwa si wangu. Alafu angeniita ningeitika. Asingeniita singeitika. Kulia kwake kunanikera. Kutolia kwake akunikeri. Nyumbu ambaye alizaliwa amekufa. Nyumbu ambaye akuzaliwa akufa. Hiki ndicho changu. Hiki sicho changu. Hiki sicho changu. Yeye amekula na kunywa maji. Yeye hayala wala kunywa maji. Yeye hayala, kumbuka unatumia wala wakati unakalisha vitu matukio mawili. Yeye hayala wala kunywa maji. Alafu tambua matumizi haya hapo. Yanaonyesha nini? Ni mahali, ni wakati ama ni hali. Kwa mfano tukisema tungalipo pale ulipotuacha. Tungalipo pale ulipotuacha. Tungalipo mahali. Tungalipo hapo, hiyo ni po ya mahali. Alafu wema na wali wanionapo ucheka. Hawa ni watu. Wema na wali wanionapo ucheka. Hii ni po ya wakati. Kila wakati wanaponiona hawa wawili lazima wacheke. Alafu alipoanguka palikuwa na kinamasi, yani kulikuwa na majimaji. Hapo ni mahali. Na mwisho atembelea hapo ni pachapo. Atembelea hapo, mahali anapotembelea ni pachapo. Kwa hivyo wanafunzi wa grade ya 7, bila shaka tutaendelea kumumunya masafa haya ya kupitia Kiswahili ili tuweze kuinuana na tuweze kusaidiana. Tafadhali tembelea mtandao wangu wa mafunzo New Curriculum ili uweze kupata mengi zaidi na mengi zaidi kuhusiana na somo hili nzima la Kiswahili. Hali kadhalika usisahau kwamba pia nitanafunza somo la jamii, social studies, na bila shaka nataka uwe uboreke zaidi, na somo la creative arts pia usisahau, ninazidi kuweka pale. Na kama mwenzako hana habari, basi ni wakati mzuri sana uweze kumuelimisha na kumjuza. Natumia kitabu ambacho ni kia kazi ya ziada mliopewa wakati wa likizoni. Kwaheri kwa sasa.